Jeshila baba, Jeshila baba, Jeshila baba, Jeshila baba, Jeshila baba, Jeshila baba. Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi ni Eddie Okech, Senator wa Migori County. Na niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza nataka kutafuna Big G. Kwa sababu huyu jamaa ameacha kuwa Rigiji, amekuwa Big G. Amekuwa nini? Amekuwa nini? Ati huyo jamaa anasema kwamba rais wetu Raila Amolo Odinga ati anatafuta handshake na mtu anaitwa William Ruto. Inawezekana? Inawezekana? Nataka niambie Big G ya kwamba mikono Raila Odinga ni safi, haiwezi kushikana na mkono ya mwizi. Halo? Halo? Alafu nataka kuambia mambo ya pili, hii mambo ya Hustler Fund. Hii mambo ya Hustler Fund, vijana, serikali inawaibia. Kwa sababu Big G anakuambia chukua shilingi 500, wanachukua 25 bob wanatoa, si ndio? Alafu wanapatia ule mwizi mwingine, sivyo? Anakuja na 475. Hiyo si ni wizi? Hiyo ni pesa yako waliiba. Chukua, ukishachukua usilipe. Asanteni sana. Haya, mheshimiwa.